huyu mtu alipochukua uongozi alikuwa anasema yule rais ambaye alipita ati mafuta inapanda kila siku, mafuta inapanda kila siku, sasa yake inapanda kila saa kila saa. Sasa wewe unataka kuniambia hii serikali itapeleka mtu wapi? Wewe unaona wanafunzi wote wamekaa nyumbani, walisema masomo ni bure, lakini wanafunzi wako nyumbani, yani ni masomo ni bure kabisa, hata uwezi soma masomo yenyewe. Serikali yetu sisi wote wachana mtu ya Raila. Raila amezeeka, ni mzee sasa. Ile kitu tunataka kufanya, hii barabara ya kutoka Busia kufika Kisumu tunataka ikue lanes mbili, ndio sasa maendeleo yote ya Busia itakuwa iko sawa. Na si umeona tumeanza na huko town, hiyo lanes mbili ziko, tumefika Korinda, tumefika hapa Mundika. Wewe kwani wewe ni mtu wa Busia lakini hata kwenda town ni ngumu? Mzee, kwani kazi yako unafanya hadi usiku? Baada nyavazi uende town uangalie barabara. Sawa wajakoa? Maoni yako ni gani kwa barabara? Na umeona hivi zaidi imekuja hapa na sewa. Kazi inaendelea, vijana wamepata kazi. Wameinua watu wa biashara ndogo ndogo wanapiga mafundi. Kazi ni hizo. Ndio. Wewe kuna maoni gani hapo kuhusiana mambo hivi zaidi? Mambo ya barabara, mambo ya wakulima mbali imeshuka. Wewe serikali wenye iko, wewe kama mwanabiashara mdogo uko na maoni gani? Ile kitu mimi naweza sema hapo, hii kitu ilikuja kumaliza mtu wa Kusini. Ukienda kuangalia ule mtu atafanya huko kazi na mkono, atalipwa shilingi 300 na mafuta peke yake ya kupiga hata iko shilingi 230. Sasa ukilipa mtu 300, hiyo serikali gani hiyo? Mafuta haijapanda tu Kenya peke yake. Mafuta imepanda dunia yote. Vita kati ya Ukraine na Russia imeleta shida. DV ya mafuta imepanda. Sasa fundi wakichukua kwa shilingi 108, unataka wale shilingi ngapi? Kenya itapata kitu yote? Mambo ni mbaya tu, Rakse. Mambo itakuwa sasa. Ndio tumemaliza makamoja kwa serikali. Mkae wa pole, kila kitu kitakuwa sawa. Tutakenda kwa mambo na sawa, shilingi 300. Mzee mkono pale tumeweka shilingi 700. Sasa mambo ya propaganda 300 hiyo ni mbaya. Wachana na propaganda, aende huko ufanye kazi. Kama kazi yako haipo, sawa. Umeongea vizuri, lakini mimi niko na haki yangu ya kuongea. Huyu mtu alipochukua uongozi alikuwa anasema yule rais ambaye alipita ati mafuta inapanda kila siku, mafuta inapanda kila siku, sasa yake inapanda kila saa kila saa. Sasa wewe unataka kuniambia hii serikali itapeleka mtu wapi? Mafuta inapanda kila saa, sema kwamba wewe tunaenda maisha inapanda kwa mtu mtu kwa mtu haiwezi fanana. Na wanafaa accept kwamba vitu na badili inabadilika. Sawa? Na tupee muda. Kitu naomba ni muda. Na huko bado kwa serikali tumemaza mwaka mmoja, tupee muda kama mwezi tatu hivi. Na muda itakuwa imeshuka, propaganda zijuni. Hii ndio mgeto uchumi kwa mbaya. Mgeto uchumi kwa mbaya. Vitu ningia tu. Hata bozi pata kitu yote. Mmetoa kila kitu. Sasa mwache propaganda mingi, mshike serikali mkono, kila kitu kitakuwa sawa. Asante sana. Asante sana. Wewe unaona wanafunzi wote wamekaa nyumbani. Walisema masomo ni bure, lakini wanafunzi wako nyumbani. Yaani ni masomo ni bure kabisa, hata uwezi soma masomo yenyewe. Wewe unaona? Masomo ni bure.